Please like, subscribe and follow my YouTube channel. Karibu sana ndugu na dada katika jina la Bwana Yesu Kristo. Asante kwa kuchukua muda wako kusikiliza ujumbe huu muhimu sana. Na leo tunazungumzia kuhusu wokovu, yani jinsi ya kupokea uzima wa milele. Watu wengi hujiuliza wokovu ni nini na ninawezaje kuupata? Ujumbe huu ni kwa ajili yako, bila kujali ulipo au ulipotoka. Mungu anakupenda na ana mpango mwema juu ya maisha yako. Wokovu maana yake ni kuokolewa kutoka katika dhambi, kuachiliwa kutoka katika adhabu ya dhambi na kurejeshwa katika uhusiano mzuri na Mungu. Biblia inasema katika Warumi mlango wa 3 mstari wa 23, kwa maana wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Dhambi si matendo mabaya tu, bali ni hali ya moyo wa mwanadamu kutomtii Mungu, na matokeo ya dhambi ni mauti. Katika Warumi 6:23 Biblia inasema, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Hapa tunaona wazi, bila wokovu hakuna uzima wa milele. Ndiyo maana wokovu ni muhimu sana kwa kila mtu. Wokovu haupatikani kwa matendo mema, wokovu haupatikani kwa dini, wokovu haupatikani kwa kanisa, wokovu haupatikani kwa juhudi za kibinadamu. Biblia inasema tunaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Hatua ya kwanza ni toba. Toba ni kubadilisha mawazo na mwelekeo wa maisha. Ni kuacha dhambi na kumgeukia Mungu kwa unyenyekevu. Hatua ya pili ni imani na kumwamini Yesu Kristo kwa moyo wako wote, kwamba alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, akafufuka siku ya 3 na sasa yu hai. Yesu Kristo ndiye njia pekee ya wokovu. Yesu aliposema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hakuna jina jingine chini ya mbingu ambalo mwanadamu anaweza kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Katika Yohana 3 mstari wa 16 Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu aliupenda ulimwengu wote, si watu wachache tu. Sharti ni moja tu, kumwamini Yesu. Hata yule mhalifu aliyekuwa msalabani pamoja na Yesu, alipopokea kwa imani, Yesu alimwambia, leo utakuwa pamoja nami peponi. Ndugu yangu, wokovu ni zawadi ya Mungu. Haijalishi umeanguka mara ngapi, leo unaweza kuokoka. Biblia inasema, sasa ndiyo wakati wa wokovu. Na mahali ambapo ulipo ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, nataka nikuongoze katika sala hii ya kupokea wokovu, na ambapo tumesoma tukianza fungu hili kwanza, kwamba lazima umkiri Bwana Yesu Kristo kwa imani. Lazima uamini na umkiri, na hapo utapokea wokovu. Mahali ulipo, chukua muda wako, jitenge na uende nami katika sala hii, ukirudia maneno ambayo nitakurudilia nyuma. Nitakuambia urudilie nyuma. Mahali ulipo, funga macho na ukarudie mambo haya. Sema, Bwana Yesu, nakiri kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ninakutubu dhambi zangu.
ninaamini ulikufa msalabani kwa ajili yangu na ulifufuka kwa ajili ya wokovu wangu, na kupokea leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nionyeshe kwa damu yako na uniandike jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninaokoka na nitaishi kwa ajili yako. Amina. Asante sana kwa kusikiliza. Mungu akubariki na akuongoze katika njia ya wokovu. Uzidi kukaa katika kusoma neno, katika kuomba. Usikose kuzungumza na Mungu, usikose kusoma neno la Mungu. Jiunge nami tena katika kipindi chetu cha pili cha